mama angemalizia, amehubiri vizuri, tumesikiliza, angeenda amalize, lakini kwa sababu ameniona akakataa kumaliza, basi wacha nimumalizie. Amen. Lakini mko wazima? Mmeshinda vyema? Je, maombi inaendeleaje? Mnasikia neema nyingine ya ajabu? Appetite ilipotea. Hiyo inaitwa neema. Hairudi, appetite hairudi mpaka tumalize. Amen. Nisome neno alafu twende tukaombe. Kuna shughuli fulani tunataka kufanya za maombi, kwa sababu hiyo ndio kazi tunayoifanya. Kuomba na kuomba na kuomba. Katika kitabu kile cha Yeremia sura ya 31, nataka nisome mstari wa 38. Jeremiah chapter 31 and verse number 38. Tasoma kwanza hii ya Kiswahili, alafu niendelee na ya Kiswahili. That one. Tazama, siku zinakuja, asema Bwana, mji huu utakapojengwa kwa ajili ya Bwana, toka buruji ya Hananeli hata lango la pembeni. I would want to read verse 28, not 38. Samahani. Let's get back to verse number 28. 28 is what I really want. Tena itakuwa kwa kadiri nilivyowaangalia, ili kung'oa na kubomoa na kuangusha na kuangamiza na kutesa, kwa kadiri hiyo hiyo nitawaangalia ili kujenga na kupanda, asema Bwana. Siku zile hawatasema tena, baba zetu wamekula zabibu kali, na meno ya watoto wao yametiwa ganzi, bali kila mtu atakufa kwa sababu ya uovu wake mwenyewe. Kila mtu alaye zabibu kali, meno yake yatatiwa ganzi. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya. Na hata bila kuendelea, nataka ni zungumze kuhusu mstari huu wa 28. Bwana anasema siku zinakuja ambazo mimi nitawaangalia, ya kwamba kama nilivyowaangalia waking'oa, wakibomoa, wakiharibu na wakitesa, na hivyo hivyo nitawaangalia. Jicho langu litakuwa juu yao, nikiwaangalia ili waweze kujenga na kupanda, asema Bwana. Kama nilivyowaangalia waking'oa, wakibomoa, wakiharibu, wakitesa, na hivyo hivyo ndivyo nitakavyowaangalia. Jicho langu litakuwa juu yao, nitawaangalia, manake nitahakikisha wanafanya hivyo. Nitawaangalia kwamba nitawasaidia, nitawasupport ili waweze kujenga na kupanda. Kanisa la Bwana ambalo tumekuwa tukiombea jana na leo, kanisa lisipotii
Na kanisa likiondoka kwenye njia za Mungu mwenye kanisa, Mungu analiangalia kanisa likibomoa yale yaliyokuwa ya msingi, liking'oa na kutesa yale ambao yangelisaidia. Ila Bwana anasema hivyo hivyo, mimi narudia kanisa, nalirudia kanisa langu. Macho yangu yatakuwa juu yao ili wajenge na waweze kupanda. Utakatifu unarudi katika nyumba ya Bwana. Bidii na kazi ya Mungu inarejea kama na siku za Matendo ya Mitume. Ishara na maajabu zinarejea kama zilivyotendeka na mitume nyakati za kwanza. Maana adui asiangalie hali ya kanisa na akatangaze kwamba wameisha. Kanisa ni mwili wa Kristo. Damu, alamu ya ile damu iliyookoa. Hiyo damu hulia, humuguza Mungu. Bwana anaweza inua kanisa kutoka kwenye bonde, mahali ambapo halikutarajiwa linaweza kurejea na likarudi na kuweza kufanya mambo makuu na ya ajabu ambayo hayajaonekana. Nisikize, mwaka huu wa 2022 Bwana ananyanyua kanisa tena. Bwana ana revive watu wake tena. Watu wa Mungu wataanza kutembea wakiwa chini ya upako na nguvu za ajabu. Kwa maana Mungu ni wa rehema nyingi. Kwa maana Mungu hukumbuka agano lake. Hata taifa la Israeli walipomwasi na akawapeana mikononi mwa adui zao, waliumia wakajeruhiwa, waliumia wakateseka, lakini Mungu akiwa kwenye kiti chake cha enzi alirejea na kuwapokea tena wana wa Israeli. I'm saying bidii ile ya kwanza inarejea. Imani ile ya kwanza inarejeshwa. Kama alivyotuangalia tukibomoka, alivyotuangalia tukiteseka, alivyotuangalia tukiumia, jicho lake raundi hii linatuangalia tukijenga kuliko bomoka na tukipanda yanayostahili. Unaweza kuwa na furaha moyoni mwako kwa sababu kuna adui zako ambao wameshaamua wewe umetupiliwa mbali, hawezi rejea. Wewe na mali hamtawahi patana. Wewe hawezi rejea kwenye utukufu ule wa kwanza. But I want to say tonight, that devil is a liar. I say that devil is a liar. Our God is a merciful God. Our God is a God of another chance. Our God is never tired with those he has redeemed with his precious blood. Kataa na ubomoe mawazo yanayoonyesha ya kwamba umeharibika beyond any repair. You are not beyond repair. Leo nataka niseme tutaomba na tutaambia adui yetu, ulicheka tulipoanguka, ulicheka tulianguka mara 7, lakini utaomboleza maana mara 7 tutainuka. The church must come back. The church cannot be diminished. Yani kanisa haliwezi kazimwa. Linaweza nyamaza, linaweza kuwa na baridi, lakini haliwezi kufa. Tunaweza kosa nguvu za Mungu, lakini bado tuko hai. Tunaweza kosa miujiza, lakini sisi wenyewe tuko hai. Bado tuko na roho na moto wa Mungu ndani yetu. Ni kwa sababu ya dhambi ama kwa sababu ya kosa la kutotii tukapita kwenye jangwa. Lakini nasikia sauti, na ninaisikia sauti very clear.
God is watching over his church again to make sure that the church will build and will plant. Hallelujah. Nataka tuinuke kwa miguu yetu. I say ile imani ya kwanza inarejea. Nasema miujiza ndani ya nyumba ya Mungu inarejea. Natangaza kwamba leo ile hamu ya kuja na kulala ndani ya nyumba ya Mungu ukiomba pasipo kugojea kuitwa, ile hamu ya kumpenda na kumtafuta Mungu pasipo kutarajia utafanyika nani, utapewa nini, utakuwa nani. Hatukutazama siku za kwanza, tulitafuta Mungu. Nasema hiyo inarejea. Naachilia imani ile ya kwanza, naachilia upendo ule wa kwanza. Mahali ambapo tulipomolewa, Bwana anatuangalia tukijijenga sisi wenyewe. Nataka kuanzia dakika hii, nenda mbele za Bwana, anza kwa kuondoa chochote kile ambacho shetani aliachilia ili kanisa lisiweze kusimama, ili utambulisho wa kanisa usiwe na effect katika society. Kwa maana wewe uliye hapa na wengine wasio hapa na wameokoka, wana alama ya damu ya Yesu. Ninakuja kama sauti ya nabii wa Bwana. Nasema haijalishi ulikuwa umeenda chini futi ngapi, Bwana anakunyanyua, Bwana atakurejesha, maana atakutazama ukijenga na ukipanda, kwa sababu amekupa mamlaka na amekuita kwa njia hiyo. Tumemwambia Bwana tugeuze, tutageuka. Bwana amesikia kilio chetu. Tumemwambia Bwana ya kwamba turejeshe, turudishie, tufufulie siku zile zetu za kwanza ambako Bwana tulikupenda. Hatukujua mambo ya kufanyika kiongozi, hatukutarajia